Sí, mara fiquei assim crazy. Ni wale wale. Usiwazi kwa dunia. Marafiki ndio wale wale tu. Wanakuchukia bila sababu. Kwa sababu walivyotegemea wewe ufeli kwenye maisha, hujafeli bado unazidi kupambana. Na marafiki wote wa karibu unaoishi nao, sio kila rafiki wote unafaa kumwambia mpango wako. Sababu unapomwambia mpango wako wanakuombea ufeli kwenye maisha. So kwenye maisha kuwa makini sana. Sio kila rafiki wote unafaa kumwambia mipango yako. Na marafiki wasiokuwa na maana kwenye maisha yako, usiwaruhusu kuishi na wewe. Wacha waondoke, marafiki wasiokuwa na faida, wacha ondoke. Rafiki wa kweli siku hizi amebaki Mungu tu. Au wengine ni wanafiki sana. Kuwa sana makini kwenye marafiki wa karibu na wewe maisha yako. Wanaweza kuharibia maisha yako. Mahusiano yako jenga na Mwenyezi Mungu tu. Ama mzazi tu. Kuwa makini sana kwenye maisha. Marafiki wa siku hizi.